tenda mema, Bwana Yesu ndio Bwana mimi nampa sifa. Mema, ewe Yesu ndio Bwana mimi nampa sifa. Tenda mema, Bwana Yesu ndio Bwana mimi nampa sifa. Kita ini kita ini
Tata,
tine moko no konto na semania. Chapéu, chapéu, chapéu.
Yake tumpe Bwana utukufu wote maana ni wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa maneno yako mwambie Bwana pokea utukufu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Inuka tu tafadhali na kuomba kama una nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakupa sifa. Inua kinywa chako mpe Bwana sifa na shangwe na kelele kwa Bwana Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unastahili Bwana utukufu. Unastahili heshima zote. Hakuna mwingine anastahili na wewe. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Pokea zote. Pokea zote. Ni zako Bwana. Ni zako Bwana. Wewe tu Bwana. Wewe tu peke yako. Pokea zote. Pokea zote. Pokea zote. Pokea zote. Pokea zote. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya tunakuomba. Wow. Amen. Bwana pokea sifa zote. Na heshima zote ni zako. Nisaidie kumpigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigeregere. Acha pokee kutoka kwako. In the mighty name of Jesus. He is our God. Our God is so good. In the mighty name of Jesus. Oh, rakarama shekarama yandererea. Ikiri bayanduruburi. We worship you, Lord. Thank amen, you, amen. Bwana pewe sifa. Praise and worship, God bless you. Ametuongoza kupeleka dhabihu zetu za shukurani mbele za Mungu. Na ninajua hakika Mungu wetu tunaweza keti. Najua hakika Mungu wetu amefurahi. Na sababu kuna furaha ambazo Bwana huletea watu wake, furaha ambazo ni za wokovu. Na furaha hizo naomba ziandamane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, maana nataka kuamini hakika Bwana amefurahi. Maana tumekuwa chombo ambacho amesema, na kila chombo na kiumbe kilicho hai kimsifu Bwana. Tumekuwa viumbe ambavyo viko hai na tumemsifu Bwana, na Mungu wetu amefurahi. Pia na nyinyi wafurahishe katika jina la Yesu Kristo. Na pia imekuwa ni ya afya sana, maana najua 70% wetu tumesweat ambayo ni afya. Amen. Tumepunguza mafuta of which is a part of kuwa na afya nzuri katika jina kwa la Yesu Kristo ambaye ndiye mwokozi wetu. Naona tumeendelea vizuri, wakati wetu unaendelea kuyoyoma na sikutaka kuwaweka. Ningilikuwa nimekusudia by saa 7 tumalize, lakini nilikuwa nimeahidi wanakwaya wimbo mmoja. Wakimaliza ule wimbo tutasema tu neema ambayo taongozwa na waelda, kisha baadaye tutafunguana katika jina la Yesu. Ni wangapi wamebarikiwa katika nyumba ya Bwana? Ni wangapi wamebarikiwa? Inua hiyo mkono mwingine, mpe Bwana utukufu wote. Amen. Maana ni wake na anastahili sifa na heshima zote katika jina la Yesu. Wanakwaya karibuni, muimbe wimbo mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wakimaliza awaelda atatusaidia kusema neema, kisha baadaye tutafunguana.
Kutoka kwangu na nyenyekea sana, nikisema Mungu wa uzima wabariki, na ninawapenda na upendo wa Kristo katika jina la Yesu. Bwana wa uzima awabariki. Thank you.